Then. Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba wasichana waliopata mimba za utotoni wakiwa wanafunzi katika eneo bunge la Alego-Usonga, kaunti ya Siaya, wamepata hifadhi katika shirika moja lisilo la kiserikali, ambapo wanapata huduma za ushauri nasaha na mafunzo ya kurejesha tumaini lao maishani. Na kama anavyoarifu Kairi Mulindi, ni kwamba takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya mwaka jana zinaonyesha kwamba takriban wasichana 45,724 walipachikwa mimba kati ya mwezi wa Januari na Februari. Ni vijana ambao walazimika kusitisha masomo yao baada ya kupata ujauzito. Wamefika katika kituo hiki cha shirika la Stawisha Afrika, eneo la Ngia, kubaini mstakabali ya maisha yao. Nyuso zao ziking'aa kuficha masaibu waliopitia baada ya kutungwa mimba wakiwa wangali shuleni. Depression ilikuwa mingi, nilitaka hadi kutoa hiyo mimba. Life haikuwa rahisi kwa sababu hata kwa community walikuwa nakuona, huyu msichana ako na mimba, sasa ako na mimba na ako kwao, vitu kama hizo. Watu walikuwa naongea sana. Nilikuwa na huzuni sana kwa sababu mpaka marafiki wote walishanitenga, wazazi, mandugu zangu hawapo karibu na mimi. Tunataka tukue na hii conversation na wao, waweze kutuambia mimi naona naweza rudi shule na nikipata kwa hivyo support, mnipeleke kama ni primary, kama ni secondary, kama labda ni kuingia katika tertiary institution, na hii ndio mandate yetu kama Stawisha. Wanaeleza kuwa licha ya maisha kuwalisha shubiri, kujiunga na wenzao hapa kumewapa mafunzo adimu na kurejesha imani yao maishani. Tunajifunza, yani tuseme kama wasichana, wenye tunaweza jisaidia kule nje. Maybe wale wenye tuseme walikuwa wameshika mimba akajifeel like ako chini, haizi endelea hapa, kuna venye tunafunzwa, tunahimizwa that maisha haijaisha, ya tunaweza kuwa na maisha mengine hapo mbele. Hii taasisi hii imenisaidia kwa sababu nikiona wasichana wa rika yangu pia naweza sema afadhali, kumbe sio mimi peke yangu, na napata ule ujasiri kwa sababu tumefunzwa kuhusu ujasiri. Tukikuwa na hizo small sided conversations tunaweza kugundua kwa ukweli ni nini haswa ilipelekea huyu msichana kuacha shule. Muasisi wa shirika hili Dan Joshua Odwor anasadiki kuwa juhudi alizoweka ili kubadili maisha ya vijana hawa zitakuwa zenye manufaa, ikizingatiwa kuwa idadi ya wasichana wajawazito walio na umri wa kati ya miaka 10 na 19 inazidi kuongezeka kila leo. Takwimu za Wizara ya Afya mwaka jana zikionyesha kuathirika kwa jumla ya wasichana 5724 kati ya mwezi Januari na Februari, au wastani ya wasichana 775 kila siku. Wengi wao wanasema kwamba wanatarajia maisha mzuri ya usoni, na hii maisha mzuri wanaitarajia kuipata kupitia njia ya elimu sana sana. Kuna wale wanafikiria mambo ya biashara, lakini sisi kama organization kwanza ni tukue na hii mkutano tuweze kupata kutoka kwao, na matarajio yetu ni kwamba wakitoka hapa personality yao itakuwa imebadilika. Watakuwa na watu ambao nafsi yao imebadilika, wanaweza wakajiongea, wanaweza kuongea, wanaweza kutamka mambo, kama kuna kitu inaendelea vibaya nyumbani wanaweza wakasema. Shirika hilo linawahudumia vijana 215 kwa sasa. Mulindi, Keri, Runinga ya Citizen, Siaya. Na mtazamaji, mwanaharakati wa kutetea masuala ya mashamba katika kaunti ndogo ya Malindi